Na mtazamaji wa Kenya 54 News, karibu tena. Baada ya kuwa kimya kwa muda, kiongozi wa Azimio la Umoja Mheshimiwa Raila Amolo Odinga hapo jana alipanda ndege na kuelekea hadi ughaibuni kule sehemu za Dubai, ambako ripoti zinasema kwamba alienda kwenye ziara zake za kibiashara, kisiasa na pia kujistarehesha. Na Wakenya waliachwa wakipitia hali ngumu sana hapa nchini Kenya baada ya serikali yake William Samoei Ruto kupandisha bei ya mafuta, ambayo tuliona ya kwamba ilisababisha kuongezeka kwa bei ya bidhaa zingine hapa nchini Kenya. Na Wakenya wamekuwa wakimlilia Raila Amolo Odinga ili kuona ya kwamba atakuwa anarudi kwenye maandamano ama ni jambo gani ambalo atakuwa anafanya ili kuona kana kwamba serikali yake William Samoei Ruto itateremsha gharama ya maisha hapa nchini Kenya. Lakini kinyume na matarajio yao, Raila Amolo Odinga yeye amekuwa akinyamaza, huku akisubiria mazungumzo ambayo yanaendelea sasa hivi kati ya upinzani na serikali, haone kama yatakuwa na hatima ambayo itakuwa inatoa suluhu. Lakini siku ya leo mazungumzo yanatarajiwa kuendelea kati ya upinzani na serikali ya Kenya Kwanza, na ni siku ya leo ambapo sasa Raila Amolo Odinga atakuwa anatoa uamuzi zaidi jinsi ambavyo atakuwa anapambana na serikali yake William Samoei Ruto. Licha anakuwa naye William Samoei Ruto ni mjanja, kwa sababu kuna zile nafasi ambazo amemwahidi Raila Amolo Odinga kama kumjengea ofisi ya upinzani na mambo mengine.